pili tutatatwara ha premier. Umeambia Baruthi wewe ni modela. Bi? Wewe ni modela, ni mo ni eh ni modela. Wewe na yuko bila kuga. Olia. Ni modela. Oko ile ni modela, je kuga ile modela. Umeambia Baruthi wewe ni nini? Mutike mwita graduation, simu mwitie graduation yenu. Ni graduation? Naam. Kai nini wote? Naam. Ai na shule. Yaani mmaliza college. Mimi, amepata nini juicy? ID. ID. Na huyo mwingine moyo. Nani? Moyo 19. Oh, moyo 19 na yangu. Wa moyo ni mkubwa. Amoyo ni mkubwa kuliko yangu. Eh. Oh. Ndio wamefuatana. Desiri aona hata uko na tiare. Ndio wamefuatana. Kai matika nita na mwaka. Eh. Hilo ni ya last year. Yeni. Ona ino ano gua. Ona keni ona ni. Ona keni ona ni tu kuvatara ite.